any change without changing the mindset. Mindset, the way we look at the world, the way we look at ourselves. Kutoa pongezi zangu za heri na baraka
kwa mchungaji Lee kuanzisha shule hii, asante sana. Mungu akubariki na Mungu aibariki shule hii kwa kweli. Maisha marefu na yenye furaha na amani. Neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba ukae nanyi nyote tangu sasa na hata milele. Amina. Amina.